ambapo taarifa ya kwanza inasema kwamba sherehe za 60 za Madaraka ziliadhimishwa katika kaunti katika uwanja wa Moi kaunti ya Embu, huku malango ya uga huo yakifunguliwa mapema kuanzia saa 10 ya alfajiri. Uga huo ulio na uwezo wa kukidhi watu 8,000 ulihudhuriwa na zaidi ya watu 10,000 wengine wakifungiwa nje, japo waliruhusiwa kuingia ili kusikiliza hotuba ya Rais William Ruto. Baadaye sherehe sambamba ziliendeshwa katika maeneo gatuzi na magavana husika. Kwenye sherehe hizo za kitaifa, wageni walialikwa walikuwa pamoja na Rais wa Komoro ambaye pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU, Azali Asumani, aliyekuwa Rais wa Niger Isufu Muhammadu, Naibu Rais wa Rigathi Gachagua, Mkuu wa Mawaziri Musalia Mudavadi, Rais wa Idara ya Mahakama Martha Koome, pamoja na Spika wa Mabunge Moses Wetangula na Mason Kingi walihudhuria hafla hiyo. Wananchi waliokuwa na hamu ya sherehe za 60 za Madaraka, ambayo ilikuwa sherehe ya kwanza Madaraka ya Rais William Ruto tangu kuchukua usukani mwaka jana, walianza kuwasili alfajiri. Sherehe za siku ya Madaraka zilifanyika katika uwanja wa michezo wa Moi katika kaunti ya Embu kuadhimisha miaka 60 tangu Kenya kujitawala mnamo mwaka 1963. Rais William Ruto ambaye aliandamana na mkewe Rais Ruto alifika dakika chache baada ya saa 5 asubuhi na kukagua gwaride. Hii ilikuwa sherehe ya tatu ya kitaifa ambayo Ruto anaongoza tangu ingie madarakani Septemba mwaka jana. Baada ya wimbo wa taifa na wimbo Afrika Mashariki kuimbwa, aliendelea na kukagua walinzi ambapo alitembea kwa fahari kupita jeshi. Katika jukwaa liloketi rais na wageni wengine, kulikuwa na mapambo meupe ya kijani, mekundu na meusi yanayowakilisha rangi za bendera ya Kenya. Today as we gather in the spirit of unity, I stand before you to express profound gratitude. Mkewe Rais Rachel Ruto alivalia vazi la kitenge la bega la kupendeza, kitambaa cha kitenge kinachosifika kwa mitindo yake mahiri na urithi wa kitamaduni, kimehusishwa kwa muda mrefu na mitindo ya Kiafrika. Mkewe na Rais Gachagua, mchungaji Dorcas, alionekana akiwa amevalia mavazi marefu ya rangi dhahabu yenye muundo wa kipekee mabegani. Wakenya walitumbuizwa kwa burudani kutoka orodha ndefu ya wasanii waliokuwa katika hafla hiyo. Takriban watu 10,000 walihudhuria sherehe za 60 za Madaraka za Kenya katika kaunti ya Embu, wakiwemo Rais wa Komoro ambaye pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU, Azali Asumani, na aliyekuwa Rais wa Niger Isufu Muhammadu waliosifia Kenya. Aujourd'hui, au nom du peuple et du gouvernement comorien, today I speak to you on behalf of the people of Comoros, mais aussi au nom de l'ensemble du continent, but also on my own behalf, pour vous souhaiter une très belle fête de Madaraka, to wish you an excellent Madaraka Day. Dolly Mwirikimbuvi, Dira ya Hope TV.